hasa wakati sherehe za Krismasi zinapokaribia, Wakenya wengi bado wanasafiri kuelekea vijijini hata baada ya serikali kuwarai kutosafiri ili kupunguza msambao wa virusi vya COVID-19. Mwanahabari wetu Samuel Namukana alizungumza na baadhi ya Wakenya hapa jijini Nairobi na haya na walikuwa na haya ya kusema. Unasikia gari zinakata 3,800 na kitambo ilikuwa 1,000 ama 1,200. Hiyo ndio tofauti ya sahi na kitambo. Alafu saizi abiria ni wengi. Sasa sijui reason ya hiyo ni nini, kwa nini wanakata hivyo. Hizi watu wana pesa. Watu wana pesa, hata ukiangalia usafiri watu hawajaenda wengi kama kawaida. Unajua watu wengi wana kazi, wengi wamepata nafasi ya kwenda nyumbani. Wako wengi lakini shida tena ni fanyo imefanya wengi wakibaki huku hivi. Tofauti ya kitambo ilikuwa mko mnaingia kwa gari mkiwa wengi. Sasa saizi ni lazima ulipie kiti ya mtu mmoja. Fare imepanda kwa sababu wanabeba mtu mmoja mmoja. Unaona? Wanabeba mtu mmoja mmoja. Hao watu wa gari wanachaja watu pesa kwa nini? Kwa nini? Na gari za town service bona zinabeba watu capacity. Sasa rais mumwambia anatufinyilia na si ndio tulimweka hapo. Yes. Si ajiliweka, si ndio tulimweka.